Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa ZD Media? Ni matumaini yangu kuwa ni mzima sana na unazidi kuenjoy time hii hapa. Karibu tena ZD Media. Kama bado wewe ni mgeni hujajiunga na sisi, cha kufanya tu ni kwamba gusa maandishi mekundu hapo chini ya video yako ambayo yameandikwa subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itajitokeza, na hapa utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kupata habari na matukio mbalimbali kutoka hapa. Bwana, kuna story ambayo imetrendi sana kwenye mitandao ya kijamii na kuumiza mioyo ya watu wengi sana. Kila mmoja ambaye ameshuhudia story hiyo pamoja na video nyingi kwenye mitandao ya kijamii zikimuonyesha binti fulani ambaye ni mwanachuo akipigwa na wenzake kwa kuvuliwa nguo lakini pia kunyolewa nywele, na sababu ambayo imefanya yatokee hao yote ni baada ya kusemekana kwamba ametembea na mwanaume wa mmoja kati yao. Ni story ambayo imeumiza watu wengi sana kwa sababu wengi walitegemea kwamba wanawake ndio ambao wangeupinga ukatili, lakini inasikitisha kuona kwamba wapo baadhi ambao wanaosapoti huo ukatili na wanaufanya. Ni story ambayo kikweli imeumiza watu wengi sana. Aliweza kuposti dada wa taifa Mange Kimambi hizo video kadhaa akionyesha binti huyo jinsi ambavyo ameteswa na wenzake, akipigwa, akivuliwa nguo, lakini pia wakitaka kumchoma moto. Sababu kubwa ikiwa ni mwanaume, na mwanaume mwenyewe ni mwanaume wa mtu pia. Yaani ni Mwijaku ndiye ambaye amehusishwa katika hili, kwamba amekuwa akitoka kimapenzi na mrembo huyo, lakini pia amekuwa akitoka na rafiki yake na huyo binti, kitu ambacho kimepelekea binti huyo kupata adhabu kali kutoka kwa hawa ambao ni marafiki zake. Ni kitu ambacho kiukweli kimeumiza watu wengi sana. Sasa moja kati ya watu ambao wanaifahamu story hii muda mrefu ni Juma Lokole. Anasema kwamba story hii alipata kipindi cha muda mrefu sana pamoja na hizo video, lakini kwa sababu Mwijaku ni mtu ambaye wanaheshimiana, lakini pia Juma Lokole pamoja na mke wa Mwijaku ni watu ambao wanaheshimiana sana, hakutaka kulizungumzia hili au kuposti hizo video kwenye mitandao kuonyesha mabaya ambayo amekuwa akiyafanya Mwijaku na vitu kama hizo. Kwa hizo video zimetokea miezi kadhaa iliyopita kabla ya Ramadhani, kwa hivyo ni kitu ambacho ni cha muda kidogo, lakini sasa hivi ndipo zimetrendi baada ya kukutana na Mange Kimambi. Yani Mange Kimambi baada ya kuzipata ndipo akaamua aziposti kwa ajili ya kumuombea msaada huyo binti ambaye amefanyiwa kitendo hiko, kwa sababu ni kitendo ambacho ni cha kikatili. Wamempiga, wamemvua nguo, lakini pia wamemrekodi kwa ajili ya kumdhalilisha, kitu ambacho kimeumiza Watanzania walio wengi sana. Juma Lokole anasema kwamba alivumilia muda mrefu kwa sababu Mwijaku alimuomba sana kwamba asilizungumzie hilo, lakini anasema kwa sasa imefikia mwisho na Mwijaku atamsamehe tu kwa sababu tayari swala hilo linafahamika na kila mtu, na kila mtu ameshuhudia video hizo ambazo zimetrend kwenye mitandao ya kijamii. Sasa Mange Kimambi ameposti kwenye page yake ya Instagram akionyesha ujumbe ambao unatoka serikalini, wakisema kwamba tayari wamempata binti huyo ambaye alifanywa vitendo hivyo vya ukatili, na wanazungumza naye kuhakikisha kwamba anaipata haki yake. Ni historia ambayo imeweza kuumiza watu wengi sana na imeweza pia kuuliza watu wengi sana ambao wamezitazama video hizo. Ukitazama video hizo ni kwamba huyo binti alikubaliana na wale ambayo walizungumza hao rafiki zake. Wote hao ni wanachuo. Kwa hivyo alikubali na kusema kwamba ni kweli alifanya hivyo, lakini wamsamehe.